Welcome members of the press. Yes. Leo sisi kama Drunkards Association of East and Central Africa. Tumewaita leo kwa hii mkutano ya waandishi ya taarifa kukemea kijana moja huko Nairobi anaitwa Sakaja Johnston anagegurene. Amechoma kuchoma ile hata sahi amechoma albamu sima. Mbona wewe unakamatwa na polisi? Ya hii polisi naitwa na Milimani. Kilimani. Anakamatwa kama yeye ameteremusha tembo yake. Alafu wewe unaanza kuambia polisi utapiga transfer iende Mandera. Vitisho. Vitisho baridi kuliko fridge. Wewe Johnston umekasirisha paka mdosi sahi. Unaona ametufungia. Yes. Why are you being... Wapi ile kijana na taska? Weka hapa chini. Dengwa nyokumbafu na utoke, tunaangalesha.